Na ushatuonyesha unafanya kazi na serikali. Wewe usupport majenzi hata kidogo, wewe bwana Raila Molo Obinga. Na tunakuchukia. Tunakuchukia. Sababu tushaona huyu ndio mtu anapatia Ruto kiburi. How comes Raila kishikana na serikali, eh? Maneno inakuja inaanza kuwa hivi. Ama nyia muoni, oh huyu mtu ni mavitu. Nataka kupatia majenzi idea na niwapatie kitu moja enye waeke kwa akili yao vizuri. Nafikiria majenzi mmeona kitu William Samoei Ruto amefanya. Mmeona kitu William Samoei Ruto amefanya vizuri. Inamaanisha huyu ni mtu anacheza na sisi karata. Huyu ni mtu ashaona sisi ni watoto wadogo, ndio maana ameona sisi anacheza na sisi poka namna hii. Kwa sababu gani? How comes wale watu tulisema atutaki? Wale watu tulisema tutaki kwa viti ya Kenya. Watu tulisema tutaki kwa viti ya Kenya. Watu tulisema hawaezi tuongoza. William Samoei Ruto anakuja, anachukua hao watu, anavuta kazi. Alafu anarudi anasema, "Oh, nimewavuta kazi, nikawaita majenzi tuongee, mkakataa. Oh, sijui nikasema tupatane wapi, mkakataa." Lakini kwa ukweli Ruto anatuchezea. Kwa nini? Tena outcomes Ruto anarudisha watu wenye alivuta. Tena anawarudisha kazi. Ruto unawarudisha kazi tena. Inamaanisha utuheshimu. Utuheshimu Ruto. Unavuta mtu kazi tena unamrudisha. Yaani project zake hizo. Hauko serious. Na kwa kutuonyesha autuheshimu, mimi nataka kuambia majenzi kesho asubuhi na mapema tunaanza na huyu mwenye sahi ameanza kufuata matako ya Ruto. Tumemzoea anafuatanga tu matako huyu mtu, anafuata tu matako ya kila mtu huyu bwana Raila Amolo Odinga. Tunataka tuanze na biashara ya Raila pale kwa gas. Tunataka tu gas tuchome kila kitu. Kwa sababu tushaona huyu ndio mtu anapatia Ruto kiburi. How comes Raila kishikana na serikali, eh? Maneno inakuja inaanza kuwa hivi. Ama nyia muoni, oh huyu mtu ni mtu wako na damu sijui kwa mkono, huyu mtu ni mtu alichoma watu kwa kanisa sijui wapi, huyu mtu. Lakini baadaye unakuja tena unaanza kufanya kazi na huyu mtu mwenye uliharibu jina yake, eh? Nataka niwaambie vizuri. Watu wazimio pia nyinyi, nafikiria mumefungua macho. Kwa sababu mlikuwa mmesema oh mtapatia, ilikuwa oparanya, weekly for paranya sijui ndo akue kinpin wenyu Raila kienda, mara mtapatia Joho. Angalieni vizuri. Ani akina nani mlikuwa mnafikiria kupatia viti? Ani akina nani? Kwa sababu anu watu washaonyesha mwadhara wako na serikali. Na hii serikali wako nayo ndio inaumiza raia na ndio inapiga hii nchi yetu vita. Mimi ni wacha nisiwadanganye. Very soon kuna vita kali hii Afrika. Hii Kenya kwanza. Kuna vita kali Kenya. Al-Shabaab sasa ndo anakuja kuingia Kenya vizuri. Wacheni niwaibie siri. Sasa ndio Al-Shabaab sasa wanaenda kuingia Kenya vizuri. Wasomalia sasa ndo wanaenda, in fact, Wasomalia wanaenda kununua. Wanaenda kununua hii Kenya yetu. Wasomalia wanaenda kununua Kenya yetu. Kwa hivyo wa Kenya tujifikirie vizuri. GNZ shikilieni hapo shikishiki. Kwa sababu Wasomalia wameanza sasa kuja polepole. Na ni Ruto ndo anawaleta wa Somalia. Wameanza kukuja Kenya yetu. Na ni huyu William Samoei Ruto. Mumesahau. Huyu nani mnataka kuchagua? Mlitaka akue kinpin wenu. Watu wa Azimio mimi nawaambia, watu wa Jakaranda sijui na watu wa Kisumu wapi. Oh. Huyu Joho
Huyo ndo tunaona, my friend, think very well. Job ni msaliti. Ashawaonyesha ayuko na nyinyi. Yeye ako na serikali. Na in fact, fikirieni mtu kama Babu Owino. At least kijana mwenye amejituma, ako na majienzi, anapigania haki ya majienzi. Tafadhalini, badala ya kufikiria mtu kama weekly for paranya, mtu mwenye ako na 85 years na bado anapewa kazi ya kijana. Kazi kijana anafaa afanye. Weekly for paranya anapewa. Surely. Job mtu analala kwa pesa. Mtu mwenye analala kwa pesa zetu analaani pesa, anakanyaga na mkono. Joe analaani pesa zetu, analalia. Tena anarudishwa kwa kazi ili apewe pesa zetu tena alalie. My friend. Hapo serikali wametudanganya. Hatuwezi kubaliana na kitu kama hiyo. Na ndio maana tunawaambia hata mfanye nini, hata muue vijana wangapi, lakini lazima vijana tutapigania haki yetu ya inchi mpaka siku yenye tutapata uhuru yetu. Kwa hivyo William Samoei Ruto, Bwana Raila Amolo Odinga na jeshi yako, sasa uko na jeshi yako ile nyumenda nayo kwa serikali, nimeona ushatutangazia jeshi yako ambapo imebeba Joho, imebeba Oparanya, imebeba Opia Wandai, imebeba nani huyu mwingine? Sijui Badi. Badi imebeba hiyo jeshi yako, hiyo ndio jeshi yenu mtusaliti nayo, na wa Kenya wote wameona hiyo kitu. Na ushatuonyesha unafanya kazi na serikali. Wewe usupport majenzi hata kidogo, wewe Bwana Raila Amolo Odinga. Na tunakuchukia. Tunakuchukia. Nikimalizia kesho majenzi wote Kisumu, Eldoret, Nakuru, Mombasa, majenzi wote tafadhalini kesho mujitokeze kwa wingi. Mujitokeze kwa wingi. Kesho ndo tunataka sasa kufanya ile kitu enye jaifanyika. Wachana na hizi tu hizi ndogo ndogo enye Ruto ameona ati yo wacha nicheze karata na vijana ndio at least waone yeye. Nasema hivi kesho muamuke, na kesho wale wa Nairobi tupatane asubuhi na mapema CBD. Bora wewe ni youth wa Nairobi, tafadhali kesho amuka asubuhi na mapema tupatane CBD. Na tumesema mission number one kwa gas ya Raila tunachoma. Biashara ya Raila tunachoma. Kwa sababu mshaona venye asha saliti inchi. Raila ametuonyesha ayuko na sisi majienzi. Mamama zetu Raila ametuonyesha ayuko na sisi. Ruto anatuda, Ruto plus Raila wanatudanganya. Hawa watu wako hivi. Na mkitaka kuangalia inchi yetu ya hii Kenya, wenye wamebeba hii, akili ya hii Kenya, wenye wanaonyesha tuoneza control and rulers, ni hawa watu wawili, Raila na Ruto. Na hawa watu wawili mmoja tukimbeba na wilbaro yake, tumurudishe Sagoi. Na huu mwingine tumurudishe Bondo, na waambie ukweli. Tutakuwa tumerudisha Kenya yetu mali nafa. Na tunawabeba na jeshi yao. Kila mtu anaenda na jeshi yake. Kila mtu anaenda na jeshi yake. Heri tupatie hata Babu Owino hiyo kiti akalie. Eh, na nimemaliza. So, nataka